Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Watu mbalimbali wameilalamikia show ya Harmonize aliyofanya leo kwenye siku ya wananchi. Watu wanadai kwamba siku ya Yanga Day, show ya Harmonize imekuwa si kama walivyotarajia. Miongoni mwa watu waliolalamika mtandaoni ni pamoja na msanii Suma Mnazaleti. Sasa mimi nimezungumza naye, nimefanya naye interview kwa njia ya simu na amefunguka mambo kibao. Msikilize Suma Mnazaleti, madai yake ya kwamba Harmonize amemwangusha sana na amefanya show ya kitoto kwenye siku ya Yanga Day. Hello. Mnazaleti, nakuaje? Shari. Bwana, niko live hapa mwanangu. Naona ujumbe wako ambao umeweka Instagram kutokana na show ya Harmonize. Vipi? Kwa nini hujapendezwa na show ya Harmonize, Mnazaleti Suma? Show nilivyoiangalia mpaka nimeamua kuposti Instagram. I was expected more. Nilikuwa natarajia makubwa kutoka kwa Harmonize kwa sababu ndio alikuwa main character, nilikuwa namuona ni msteringi wa show. Na jina lake ni kubwa katika muziki wa Afrika Mashariki, tuache uongo. Harmonize ni msanii mkubwa, ana fan base kubwa. So mimi kama moja ya wasanii wa muziki wa Bongo Flavor Tanzania, lakini pia kama Mtanzania, nilikuwa nataka nijifunze kitu. Nilikuwa naangalia tamasha, lakini huko nikiendelea kujifunza kutoka kwa wenzangu. Naambiwa kujifunza kuishi. Sawa sawa. So nilitarajia kuona makubwa kama ambayo nimeaona kutoka kwa wengine, kuanzia maandalizi, idea na nini. Unajua show ni zaidi ya hit song. Show ni zaidi ya wewe. Unanielewa? Yaani mimi na wewe ni zaidi ya jina lako. That's why ukiangalia mashow ya halftime show za Super Bowl, unaziona zile halftime show za Super Bowl. Ndio. Dr. Dre ana jina kubwa, Snoop ana jina kubwa, lakini akiingia pale maongezi madogo watu wanafanya show. Ndani ya dakika 15 watu wanapiga performance. Dr. Dre, Eminem wanapiga pale 50 Cent, Snoopy Dogg na watu wengine. Wanakuwa ndani ya dakika 15 uwanja mzima unaenjoy. Anapewa Super Bowl yana. Unaona show za viwanjani zilivyo. Ndio. Tuliangalia kuna show ilifanyika Zanzibar, aliperform na Sifu. Unaona jinsi anavyoingia, influence uingiaji wake wa uwanjani, kwa sababu kuna tofauti ya kuingia uwanjani na kuingia kwenye show ya kawaida. Sawa. So nilitegemea nione uingiaji labda maybe kama ule wa Kiba jana. Unajua Ndio. Nilitegemea uingiaji utanishtua. Unajua hata mashabiki wenyewe uwanjani walikuwa hawajui nani anaingia. Hawashtuki, yaani wamekuja kushtuka. Kwanza walichiri kabisa. Wamekuja kushtuka tule. Anaingia msanii, unategemea perform kwanza. Anakimbia uwanjani, pumzi inakata. Matokeo yake kuimba sasa nyimbo inaanza hawezi. Pumzi imekata. Umeona bwana? Unajiuliza alifanya rehearsal ya nini? Sababu rehearsal ni maandalizi ya performance. Inatakiwa ukifanya rehearsal ujue utapatia watu, utakosea wapi. So sijaona performance nzuri kwa kweli. Kwa performance nzuri na not personal. Mimi hajawahi kunikosea huyo jamaa wala watu wake. Lakini kiukweli nimetoa maoni yangu as a artist. Nijaona performance kali na naamini watu wengi wameona hivyo. Lakini angalia mwishoni watu ambao amewapa future, ambao hawakuwepo kwenye mainstream ya show. Kama Rayvanny, umeona interest yake? Ndio. Umeona alipoingia? Ndio. Watu wa Yanga wenyewe wameamka, umeona ile vibe. Kwa sababu kwanza hawajatarajia kama Rayvanny anaweza kuja na madumu, kama muuza maji na nini. Watu wanahitaji vitu kama vile nija. Lakini msanii amefika kwenye stage, anaongea maneno mpaka sasa anamaliza. Matokeo yake watu wanabaki wanamwangalia, no performance, no nini, maneno mengi. So mimi sikutarajia hicho kitu, na kama sikutarajia mimi nimeona niseme. So kwa ubaya nadhani next time watajirekebisha. Unaishi hivyo. Hii imekupen kama shabiki wa Yanga au imekupen kama msanii wa muziki? Kama msanii wa muziki, kama mdau wa media, mdau wa muziki wa muda mrefu, lakini pia kama Mtanzania. Nimekaa na watu tulikuwa tunaangalia. Mimi ni mshabiki wa Simba. Ndio. Of course ni mshabiki wa Simba, lakini nilikuwa nimekaa na watu wa Yanga kwa rafiki zangu. Jana nilikuwa nao kwenye Simba Day. Leo pia nimekaa nao kwa ajili na mimi kuona vitu vyao vinavyoendelea. So even wao pia walikuwa wanalalamika. Wanalalamika sana, fanya nini mwanangu anapozesha mchongo. Mwishoni ukiangalia maelezo yangu, nimeandika namba 4 nimeweka kwamba amekumbuka kilichomleta mwishoni kwamba ni kutoa burudani. Haya bwana, hicho ndo alichoeleza Suma Mnazaleti kuhusu performance nzima ya Harmonize kwenye show ya Siku ya Wananchi pale Benjamin Mkapa Stadium leo hii. Unalipi la kucomment baada ya kumsikiliza Suma Mnazaleti? Kinamna yuko sawa au kuna namna Suma pia amefeli katika swala nzima la kumkosoa Harmonize, kwa sababu anadai kwamba show ya Diamond na bali wahi kufanya kule Zanzibar na hii hapa show ya Alikiba ya jana ya Simba Day ni show bora sana kuliko hicho ambacho Harmonize alikifanya kwenye Siku ya Wananchi ya tarehe ya 4 mwezi wa 8 2024. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupeana update zaidi.